Hi guys, I know it's been a minute. Hey, it's been a whole minute. It's been how many months in our world? You know what? What's up? Hi guys. Have you told people unapenda kuingilia video yangu na kwangu umeambia tu subscribe? Have you subscribed to her channel? Wow. So leo ni kutoka day. Akiwa, sorry nimewakawia. I'm headed. Nimeenda swimming. Please. Let me tell you. You see how I look? Yeah, swimming kwa kwetu, not necessarily kwetu kwa nyumba. You guys will see. Come. For real. Sanda simaje. Kiaje? Nimesahau kusim. Me by that stuff also atu. Stuff also atu and swimming. Yeah, so I am here with Alice. See, you're fully dressed. How are you saying such a thing? Mangere niki. Yeah, so swimming in Okwanga just around the corner. So we just go swim, alafu turudi tukikauka. Yeah. Na deno, lakini deno. For real, anaenda. Neno bwana huko pigia mpia pia afunga huko. Hizi hebi zilizo mbele tu hizi na sia vibaya. Hai, kwani uko ili uko nazo? Na wapush. Sikia ndio unasema umetusi uko askia vibaya. Do you have muslings? Yeah, so we are headed down there for swimming. Kai achini niambie huko kwetu kuna kwanga na kidogi fulani kinarukanga fence. Alafu my mom thought one day that it was a wolf. Okay, bye. Bye. Okay. So Sidri, nimekuwa salama. Please subscribe to my channel. Ata Sidri, will I even post this video? Sidri, can't I post? Kwenda tunenda. Sidri, nimekuwa Sidrina. Eh, wala wani. Mwela siyo. Umadoko. Sasa si nimeenda 2 weeks bila kutoa alafu sizini na feel. Siji ama na feel sipeani what I want. Viewers wako wataboe kawake kukufoto. I know. Najua nimekuwa nikitry kuwa consistent. And I'm trying to be consistent. I will. Nimeenda 2 weeks without posting. Please, subscribe, watch. It's a new month. Sai ninafaa kukua at 500 subscribers. But now that is on me because nimekaka 2 weeks ija post ningekuwa nishafika hiyo 500. So subscribe to my channel. Subscribe. Please kindly. Please. Oh yeah. Tunawa beg. Subscribe to our channel, to my channel, to my daughter's channel. You have a channel, mom? No, I don't. See, yours is mine. I was like, I didn't know. Yes, it's mine. I didn't know you have a channel. Yeah, Mushanjeri channel. Yeah, akinawaambia huko tunatembeanga ama hivi ndio watu wanakaanga Mombasa karibu na beach wao wanatembea kwenda kusema wanatokea tu. Hivi niko na the fifth palazzo and now my the costume. By the time malize tunakauka tunatembea na rodi. Hana hata vile nikika hivi kuna ka east kai na castle nice. Lakini huko kwetu acheni naonyeshe huko kwetu. He, mnakuona kitambo hata kukukua na manyumba hizi size kulikuwa forefu ama ni but huko ni ushago. People like yeah. Even me, it's my first time going there since I come. Kuna kwanga na kengine hapo chini kareto Arusu Valley. Iyo ndo ni juanga sana. No, it will be my first time going to Mugumo. Sizi mam sando na shtuka vilu liku na sumu watu yu anendanga uko sana. Na leo ni Madaraka Day. Tutapata kumeja? Tukipata kumeja, tunaenda Arusu Valley. But yata watu yu anabado wanahitaji to enjoy. Like na hope si overcrowded. Ama watu wako shule, watu wako ni wetu tu wako shule wako bodi. So, na kuna jua. And it's 3 p.m.
actually, I've never gone to Mugumo. Kami ndo naenda mkone for the first time. Yani hapa ni wapi nakujanga na gari? Yani mamu nakujanga na gari, unajipenda. Gai. Unakuja aje place, tunakuja na 5 minutes na gari or less. Hata tujakuja na 5 minutes. Ndio nimeshangaa. Ndio unaniuliza kwani tunaenda miguu. Unless kuna like two swimming pools zote ziko hapa karibu. There's this Mugumo Chafika. Imagine it's like less than 5 minutes from our house. Yeah, alafu kuna Rose Valley. Let me show you. So, here is Mugumo. And then Rose Valley ko uko ko ndani ko. Yeah, uko mali kuna magari zimepakiwa. So, yeah. Your story, guys. Here's the river. I've just been told iko hapa chini siji hi hapa. Yeah hi jaribu point iko hapa tu chini yangu, and I've just been told if it's that silent it's actually so deep. Wow akin meparara. Ebu look at my hair. Fadhali singetwe hiyo hair band. Now Chana will be a whole other thing on itself. And let's see, it's a tree house. It's a tree house. Na iko na the sockets and everything. It's a nice place, guys. Chini no atembeze before my food arrives. Yes. Guys, we are leaving that place. Hey, nasikia baridi saizi. And yeah, it's been nice. Imagine I'm 7 and it's walking distance. I don't know if I'll vlog again. Yeah, so till next time. Bye. Make sure you subscribe, share, like. Alafu, nilisahau kusema, kama kawaida, hambili, kama bill yangu.